Upasuaji wa miili ya vijana watatu kati ya wanne waliopigwa risasi asubuhi ya kurukia Krismasi umefanyika hii leo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku iking'amuliwa kwamba risasi zilipitia miili mwao moja kwa moja. Na miili hiyo ilikuwa ya Brian Mwangi na Julius Mwakia, ambao ni binamu pamoja na mwenzao Benson Mwangi. Brian alipatikana na risasi 12 mwilini mwake. Julius naye akapatikana na risasi 6 mwilini mwake. Na wazazi wa vijana hao wanalilia haki ya watoto wao, ambapo kufikia kwenda hewani taarifa hii bado walikuwa hawajang'amua ni kiini cha kuwaua kwao wala ni akina nani waliotekeleza mauaji hayo. Wanafanyiwa postmortem siku ya leo na wamefanyiwa. Brian ndiye amepatikana na 12 bullets. Julius akapatikana na 6 bullets, na tumepata hata kuna zingine zilikuwa zimekatalia kwa mguu ya left. Sasa hawa watoto tunaomba kama tunaweza jua ni nini iliendelea, ni nini ilihappen, kulikuwa nini ndio ifike hapo. Tunaomba haki ya hawa watoto ipatikane.